pale. Sindio? Naye huyu Malulu akanipigia simu akaniambia kuna mambo shetani amenitembelea. Nikamwambia chukua msalaba. Wewe ni mtu unakanga msalaba kwa mashingo. Wewe chukua msalaba na useme rizwa. Si unaona Malulu yuko hapa leo? Si tunatembea pamoja. Mimi nataka niwaambie watu wa Malava. Watu wajinga Kenya hii wamekwisha. Hakuna wajinga tena. Nyinyi mnajua katiba ambayo tuko nayo inatoa haki kwa kila Mkenya bila ya wewe kwenda kuomba mtu yeyote. Zile nafasi zitapatikana hapa Kakamega County ni haki ya watu wa Kakamega County. Sio lazima muende ofisi yoyote ama kwa mtu yeyote ndio muweze kupata haki yenu. Tunaelewana? Nyinyi mnajua hii katiba ilikuwa na matatizo. Hata ile iliandikwa hii BBI wakati iliandikwa iliandikwa na ilikuwa na makosa chungu mzima. Na huko Bomas ndio mimi niliweka alama ya kusahihisha. Nikasema rekebisheni hii, rekebisheni hii, rekebisheni hii. Hata hii mambo ya constituency haikukuweko. Ilikuwa imependekezwa ati iwe nafasi ya mtu kuchaguliwa kwenda bunge kupitia nomination. Tukauliza mtu ambaye anachaguliwa nominated, hata mkiongezewa nominated mbili hapa Kakamega ama tatu, hiyo si ni kazi ya mtu mmoja na bibi yake? Tukasema ibadilishwe iwe constituency ndio mbunge apatikane, CDF ipatikane, hata naye mwananchi apate faida. Sijui kama tunaelewana. Kama hatunge sahihisha ndio iwache kuwa nomination ya mjumbe, mtu na mshahara, tungepata hii ambaye ni constituency ambaye itafikia pesa ya CDF iweze kufikia mwananchi? Ingefika hapo? Na ndio nilimweleza Malulu wacha kudanganywa na huyu. Sijui kama tunaelewana. Kama ni kusoma, mimi nimesoma kuliko huyu. Mimi niko na PhD, naelewa maneno kuliko hawa. Ama namna gani? So ndio tukasema tutasahihisha hii kitu mpaka ikae mzuri. Kwa sababu sikizeni, katiba sio eti ni kitu ambaye mtu anaweza kuja aseme anakusaidia. Hapana, sio zawadi unapatiwa na mtu. Katiba ni haki ya kila Mkenya. Na ndio mimi nauliza, wakati tunasukuma haya mambo ya katiba hata saa hizi, mimi nawauliza viongozi, tuwache madharau na tuwache kiburi na tuwache kufikiria ya kwamba wananchi hawajui. Hawa wananchi ndio wametuchagua. Kama hawa wananchi wangekuwa hawajui, ni vipi walijua mpaka sisi wakatuchagua? Mimi nauliza. Nyinyi mnasemekana hamujui? Mimi nataka niseme hivi. Sisi tulio viongozi, kabla ya kumwambia mwananchi ati wewe unakubali ama hujakubali, letea yeye kwanza nakala, kopi, asome. Watu wangapi hapo wako na kitabu ya BBI? Mumesha soma? Sasa hawa wananchi wote hawajasoma. Alafu unakuja unawaambia muko yes ama muko no. Sasa wako yes kwa nini? Ama wako no kwa nini? Si hatua ya kwanza ni kuleta nakala kwa lugha mwananchi anaelewa, aelezwe vizuri. Kwa mambo ya judiciary tunataka namna hii. Kwa mambo ya ugatuzi tunataka kubadilisha namna hii. Kwa mambo ya uongozi wa kina mama tunataka kubadilisha namna hii. Kwa mambo ya counties tunataka kubadilisha namna hii. Alafu mwananchi mwenyewe ataamua kwamba hii mimi nakubali, hii nimekubali, hiyo sijakubali, na sisi wote tutatembea pamoja. Lakini kwa sababu kuna watu wako kwa kiburi Kenya hii ambao wako na madharau na wako na kiburi, hawa nasema ya kwamba hawa wa Kenya ni wajinga. Mimi nataka niwaambie wale wanafikiria ya Kenya ya kwamba wa Kenya ni wajinga,
watakuja kujua hawajui. Ama mnasemaje watu wa Malava? Si namna hiyo? Yes. Watakuja kujua ya kwamba ni wao ndio hawajui. Kwa sababu hawa wananchi, nchi hii ni yetu sisi zote. Na ndio mimi nataka niwaambie. Hata mkiona hii msukosuko kubwa iko Kenya, ni kwa sababu tumesema safari hii, wakati tunaongea mambo ya watu wakubwa, hata mambo ya mtu mdogo lazima iwekwe kwenye mjadala. Hatuwezi kuwa tunaongea mambo ya viongozi, mambo ya wakubwa, mambo ya biashara ile kubwa. Wakati tunaongea mambo ya viongozi, lazima tuongee mambo ya mwananchi. Ama namna gani jameni? Hivyo ndivyo nimesema hata wakati nilikuwa Bomas. Watu wanajaribu kusema ati mbona wewe deputy president mzima unaongea mambo ya boda boda, unaongea mambo ya wheelbarrow na mkokoteni. Nikawaambia mimi ni mtu ambaye nimezaliwa pale chini, nilikuwa nauza kuku. Na mimi naelewa shida ya mwananchi ni aina gani. Wengine wenu mnasoma kwa gazeti, mnasikia kwa runinga na redio. Mimi nimeishi maisha hayo. Kwa hivyo wakati tunaongea mambo ya prime minister, tuongee mambo ya boda boda. Ama namna gani? Kwani Kenya ni ya watu wa viongozi peke yao? Hapana. Bana, ikai namna hiyo. Hiyo Kenya sasa wasahau. Na ndio mnasikia hata saa hii kwa hii maneno ya BBI hii. Hata ikizungumziwa Bomas, ilikuwa inasemwa mambo ya Wilbur. Hata ikisimama huko KICC kwa mara ya kwanza, inazungumziwa mambo ya mkokoteni. Kwa sababu tumelazimisha ya kwamba hii Kenya haiwezi kuwa ya watu wakubwa peke yake. Lazima tuongee pia mambo ya mwananchi isikike, na mwananchi pia apate nafasi yake. Mimi nataka niwaambie watu wa Malava, hapa mbele saa hizi tumekubaliana na Malulu. Mapema mwaka ujao nitarudi hapa tufanya harambe ya watu wa bodaboda. Si namna hiyo? Si mzee amesimama hapa ameongea mambo ya wachuruzi. Yeah? Tunaelewana? Na ndio mnasikia ati watu wengi huko wanasema oh, huyo Ruto ana mangamanga na watu ya maskini huko chini nini. Mimi nawaambia nini na kiburi yenu hiyo na ujuaji yenu hiyo. Safari hii hawa mahasla mnadharau hawa na mama mboga hawa. Hey, tunacheni kimotoni bwana. Sijui kama tunaelewana.